Pastor Honioni. Praise God, church. My name is Paul Munyua, kutoka Thika. Na kuwaga mwibaji wa nyimbo ya kumtukuza Mungu. Na huwa naiba kama nimeokoka. Na huwa nasema disability is not inability. I am fear-free and water-free made. Niko na wimbo ambayo tutabarikiwa nayo. Huwa nashiriki na ushirika wa restoration. Na Sunday 3 huwa nasoma kwetu. Na Sunday 1 na choose church, especially ya hapa, Presbyterian. Kwa sababu shosho yangu na kuka yangu wanashiriki huko, huko Limuru. Na hata bibi niliiba huku kwenu. So that's why nawapenda sana. Asikuiba, nilipata msichana hapa kwa Presbyterian. Si hapa kwenu kama sukari, kule kwetu Limuru. So I'm married. Niko na kasichana kama miaka mbili. Simakofi kidogo, sinimejaribu. Yeah. So if the song is ready, tutabarikiwa nayo. Aliketi. Na ukienda pale YouTube ziko hapo. Asikuiba, nilipata msichana
Jehova gai we mwehoko wakwa Leo tate ya girado mahuze Nikoko vasa ona kwa paralie Nema weko maria ojekeye Dadie Koleo doko kuhoya Dadie Kuririka na ituote Matanya Baito makijane Thank you. Hiyo wimbo iko pale YouTube. Ukihitaji uta subscribe Paul Munyua na zingine mingi. Na pia niko na CD kama 15 peke yake audio. Kwa wale watahitaji nitashukuru. Be blessed. Thank you.